Negative stress hizi ni zile stress ambazo zinatokea, kwa mfano umefiwa na mtu wa muhimu sana kwenye familia, umefiwa na baba, umefiwa na mama, umefiwa na kaka ambaye ulikuwa unamtegemea sana kwenye familia. Na utajuaje kwamba wewe una stress au una msongo wa mawazo? Kuna dalili nyingi za mtu ambazo unaweza kwanza sio paka mtu akuone, wewe mwenyewe tu utajua kwamba upo kwenye stress au haupo kwenye stress. Nitajaribu kwenda chap kidogo kwa sababu tupo nje ya muda. Kuna ile unakuta mtu unakopa una hasira za haraka sana. Konda amechelewesha tu change, unamfokea sana. Na unakopa kuna matatizo ya kusahau. Ili inaweza nikali experience kwa ushuhuda. Unajua ukiwa umekaa hivi, una vitu vingi unaviwaza kichwani, yani msongo wa mawazo, unafikiria hiki, unafikiria hiki. Badala ya kuchukua haya maji, unaondoka na hiki kidude. Unafika nje unashangaa nimekuja nimetoka na hiki kidude nimeacha maji. Au upo sebleni unaingia chumbani unafuata kitu kingine, ukiingia chumbani unakuwa hujui kitu gani kilikufanya uingie chumbani. Ndio unajua kwamba hapo kuna vitu vinakuwa vinachanganya kichwani. Kukosa usingizi au kulala sana. Unakopo unawaza kichwa kina vitu vingi, hulali usiku, unajigeuza huko unajigeuza huko. Kuna mwingine akiwa na stress analala sana, hapati hata muda wa kuamka. Yaani kama ule muda ulikuwa unaamka saa 12:30 unalala mpaka saa 2. Kitu kingine ni kukosa hamu ya chakula au kula sana. Unakopo hujisikii kabisa kula. Overwhelmed hii ni ile hali unahisi kama vile kuna kila kitu kinachokuangalia wewe. Yaani kama ni majukumu yote unayo wewe. Yaani unahisi mzigo wote unao wewe. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo dada, wewe ndo kaka. Majukumu yote ya familia unayabeba wewe. Majukumu yote ya kazini unayabeba wewe. Sawa? Alafu tuna njia za kuzuia stress. Kuna njia nyingi za kuzuia stress, nitaenda haraka. Ni kujifunza kusamehe. Unajua muda mwingine stress zinakuwa zinakufanya unashikilia kitu ukiache. Yaani kila ukikumbuka yule ndo alifanya mimi leo nawaza kiasi hicho, alifanya mimi leo sina wazazi, unakopo unamweka sana moyoni. Tujifunze kusamehe. Epuka kuwa na watu wenye stress, usibebe stress za watu wengine. Tenga muda wako wa kupumzika. Kama unafanya kazi, usifanye kazi sana. Kuna rafiki yangu mmoja anasema tunafanya kazi, Wahindi wamekaa, sisi tunateseka. Tupumzike na sisi, kampuni sio yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na muda wa kupumzika. Pata muda wa kukaa mwenyewe, kujitathmini. Unatakiwa upate muda wa kukaa mwenyewe, kujitathmini. Ukiona kabisa kuna vitu vinajam kichwani, toka nenda sehemu kama Lesa Garden, nenda hiyo beach hapo mbele inaitwaje? Havash. Tafuta sehemu yenye utulivu, kaa, jitafakari. Umepata sapu 5, unajua kupata sapu 5. Toka, nenda Havash, kakae upigwe kwanza na ule upepo. Akili kukae sawa, alafu rudi anza upya. Sawa? Kitu kingine ni kula chakula kizuri. Najua boom linachelewa kutoka, boom likitoka limeshaisha kabla hujalipata, ila jitahidi ule vizuri. Jibane basi hata ule vizuri. Ugali na furu vinachosha. Lala sehemu nzuri. Upate muda wa kulala sehemu nzuri. Geto lako liwe safi, tandika mashuka yako hata kama unao mawili au mashuka yafue ili ndani panukie vizuri, upate muda wa kulala vizuri. Hauna hela ya kuja Havash, chumba chako kinaweza kaa ni sehemu ya refreshment kikiwa kisafi. Fanyeni mazoezi wapendwa. Wapendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mazoezi. Mazoezi yatufanye. Mazoezi yanatusaidia kujenga afya ya mwili, akili mpaka roho. Tunatakiwa tupate muda wa kufanya mazoezi, muda wa kurelax. Mimi kipindi nasoma nilikuwa na ratiba yangu. Nikitoka ghetto naingia darasani, nikitoka darasani nipo mpirani, nikitoka mpirani nipo uwanjani nacheza mpira. Kama mnavyoniona na kimo changu kinaruhusu. Kwa ratiba zangu zilikuwa zinaeleweka. Nimecheza sana mpira, sijui kuwa na stress. Ukiwa na stress, tumia kufanya mazoezi kuondoa stress zako.
Usiende kunywa pombe, usiende sehemu ambapo pana watu wengi wanaokukera. Ukafanya mazoezi, utakuwa una stress. Kitu kingine ni uwe na mgawanyo wa majukumu, delegated power. Kila unachokiona sio lazima ukifanya wewe peke yako. Upo ofisini, unaona kabisa hapa vitu ni vingi, siwezi kuvifanya peke yangu. Ukijilazimisha kuvifanya peke yako, vitakushinda. Usiwe na ule moyo wa kwako wewe peke yako, ufanye kila kitu mwenyewe. Gawa majukumu, msaidizani. Ukijilazimisha ndio utajikuta yanakushinda hivyo na kazi itakuwa ngumu. Kitu kingine cha muhimu kwenu vijana, chanzo cha stress ni wewe mwenyewe. Unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Haleluya. Unaingia kwenye mahusiano na kijana pasua kichwa. Atakuendesha mpaka uchanganyikiwe. Ladies oye. Tunaangalia na tunaoingia nao kwenye mahusiano. Sisi ni wepesi kulia. Utalia sana. Unaingia na mtu atakudrive crazy. Sawa? Usiingie kwenye mahusiano kama unaona sio lazima. Na kabla hujaingia kwenye mahusiano, angalia nani unaingia naye. Tafuteni watu wenye hofu ya Mungu, mtanishukuru baadaye. Vijana wa kike na wa kiume, tafuteni watu wenye hofu ya Mungu. Msitafute tu vijana wa huko duniani, watawatesa. Sawa? Mimi nilikuwa naamini kijana mwenye hofu wa Mungu ni mtu sahihi. Sijui nilikuwa nawaza uongo au vipi. Na kitu kingine, tunaelekea saizi huko mtaani, vijana wa chuo. Baada ya maisha ya shule, kuna kazi, kuna ndoa. Mimi wa kwangu nilimpata kanisani. Vijana, kanisani muhimu sana. Mimi kuna mtu aliniambia kwamba kama unashinda baa utampata baa. Kama unashinda sijui guest huko utawakutana, utaolewa na watu wa guest. Kama unashinda kanisani utawapata wa kanisani. Kwa hiyo tujitahidi kushinda kanisani, tumpende Mungu naye Mungu atakuacha hivyo hivyo. Si ndio? Athari za msongo wa mawazo. Kuna athari za aina 3. Kuna athari za kitabia, athari za kiafya na athari za kiroho. Athari za kitabia, unaona tu tabia yako inabadilika, ghafla unakuwa ni mkali. Ulikuwa mpole, mnyenyekevu, kwa sababu una stress unakuwa ni mkali, kidogo tu unafoka. Ulikuwa una akili tu nzuri ya kukumbuka kile unachokifanya, unakuwa unasahau. Hizo ni athari za kitabia. Athari za kiafya zipo 4 na zingine zipo nitaziongeza. Ya kwanza ni kuumwa kichwa. Ukiwa na stress nyingi kichwa kinauma, na mkuta mwingine hadi huko misuli imetoka. Kichwa kinakuwa kinauma. Kingine ni tumbo. Ili mnaweza mkaliprove. Kipindi unaanza kufanya mtihani saa 6:30. Ikifika saa 5 unaanza kuona tumbo linawaka moto. Unasikia kutetemeka. Mwingine mpaka anaarisha, unaenda chooni unaarisha. Hali mbaya. Ndio? Na kwa wasichana unakuta mzunguko wako wa hedhi unabadilika. Kama ulikuwa unaenda tarehe 20, unaanza kwenda tarehe 10 na hapo stress zinakufanya mzunguko wa hedhi unabadilika. Madaktari watatusaidia na kuwaje. Kitu kingine ni kukonda au kunenepa sana. Hii inatokana na kama stress zako zinakufanya ushindwe kula, unakonda. Zingine kama zinakufanya unakula sana, basi utanenepa sana. Hii ya mwisho sasa sijui niweke kwenye kundi gani, kwa wanandoa. Kwa watu ambao wanandoa, sio kwa vijana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa. Inapoteza hamu ya tendo la ndoa. Sawa? Ukiona mwenza wako ana stress, hata ndani hamtafanya chochote. Sawa? Kwa stress zinasababisha mtu kushindwa kufanya tendo la ndoa. Wanasema hata perform. Athari za kiroho, unakuta unakata tamaa, hata kanisani tena uendi. Unaona hata nikienda kanisani nitaenda kufanya nini? Au ukienda kanisani usielewe chochote. Unashuka kiroho. Kitu cha mwisho cha kumalizia, ukishakuwa na stress za kutosha, kuna kitu kinaitwa depression au sonona. Sonona hii ni stage ya mwisho ya mtu mwenye stress.
Yaani hapa umeshapitia kwenye stage, umeshafikia kwenye stage ambayo upo mwisho. Umeshindwa kucontrol stress zako, unafikia kwenye hali ya depression au sonona. Hii ni msongo wa mawazo ambao umepitiliza. Mtu mwenye depression anaweza kufikia kufanya maamuzi ya kujiua. Unakuta mwingine anajinyonga, mwingine anakuwa chizi kabisa. Anaongea peke yake barabarani, baadaye anaanza kuokota makopo. Si ndio? Kwa hiyo kabla tujafikia huku kote wapendwa, tusifikie kwenye sonona, tujitahidi kumanage stress. Njia nyingine ya kumanage stress kama hizi zote zitakushinda, tuna familia, tuna dada, tuna kaka, tuna rafiki, tuna mjomba, tuna mtumishi mzuri wa Mungu. Nenda ukazungumze naye. Muelezee kila kitu, sema kila kitu, alafu atakupa counseling, utakuwa sawa. Sisi bado ni vijana, tunategemewa na taifa.